Thank you so much. Sisi kama nadhani nikaongeza kitu kidogo. Karibu Dr. Osati, karibu. Kuhusu swala kujifukiza. Ndio. Na kitu kama alivyosema Dr. Omari Buguyu ni kwamba ni practice ambayo imekuepo huko kwenye tradition yetu. Ndio. Lakini tulitegemea kwa sababu unajua rais akishasema kitu maana yake ni agizo na maana yake unajipanga kwa ajili ya utekelezaji. Mhm. So tulitegemea kwamba wizara kupitia idara ya magonjwa asili wangekuja na miongozo. Kwa sababu sisi kwa mfano mimi nafanya kazi kwenye idara kitengo cha respiratory and pulmonology pale mwingine. Sawa. Sawa. Unajua kabisa yani kama unajua ukijifukiza mara nyingi au mara kwa mara na joto lile inaweza kusababisha yani damage kwenye tracheobronchial tree. Na ikasababisha damage kwenye mikosa ya kwenye lung na ikasababisha edema. Lakini pia tukumbuke kwamba yani ile vapor ile maji ile vapor inavotoka zinaweza zikafikia kirahisi sana kwa sababu ina low density zinaweza kufikia kirahisi sana kwenye alveoli na mtu akashindwa kupumua wakati mwingine akapata ERDS na akapata hypoxia na wakati mwingine ni lung collapse probably. Na anaweza kaenda hata kwenye pulmonary edema. Kwa hiyo nafikiri miongozo inatakiwa itolewe kwa sababu pia unajua wengine wanajifukiza huku wanaweka hiyo nyungu wanaiweka kwenye mkaa, kwenye jiko la mkaa. Ambapo jiko la mkaa lenyewe tunajua kama ni very dangerous, hadi mkaa unatoa carbon monoxide. Kwa manake kama isipotengenezewa mwongozo mzuri inaweza katuletea madhara makubwa zaidi.